Kiona mahali kama vile mmesimama hapo. Atiyo maua inapandwa hapo for beautification. That's a place which can be, which can yield bangi regulated. Na kama ile vitu tuko na nayo mikebe ingine imejengwa hapo Nairobi super highway eh, tu vitu vingine tumewekwa hivyo tumaua tumekufa yote eh, why do we need that yet our people are dying? Hiyo yote itakuwa ni bangi. As I wake up in the morning I give God praise. Ask the God to guide me along the way, because I know there's a price I had to pay. Everything that I do, yeah, I do it in your name.